Serikali imetoa onyo kali kwa mikoa iliyotumia mamluki katika mashindano ya Umitashumta yanayoendelea huko mkoani Mtwara. Michezo hiyo imefungwa tarehe 18 Juni na Mheshimiwa Pauline Gekul, naibu waziri wa habari, sanaa na michezo. Jambo hili nalikemea kwa nguvu zote. Na naelekeza mamlaka ya nidhamu kwa wote waliohusika na jambo hili kuchukuliwa hatua stahiki mara moja. Ndugu zangu waandaaji, kama kuna jambo watoto wetu hawafurahishwi, ni swala la kuona mtoto wa shule ya msingi anacheza na mtoto wa sekondari. Watoto wa sekondari wao wana michezo yao Umisseta na wanakuja hapa kesho. Hawa wa shule ya msingi tuwaache wacheze na wenzao wa shule za misingi. Unaweza ukajichukulia ushindi na kombe, lakini unakuwa umezima vipaji vya wale ambao wangeonyesha vipaji vyao. Naye mwalimu wa michezo kutoka mkoa Morogoro alieleza jinsi mkoa wake ulivyoweka mipango mikakati kukabiliana na swala hilo. Namshukuru sana afisa elimu mkoa engineer Joyce Baravuga na namna ambavyo anavokataa kabisa kuweza kutengeneza mamluki kutoka katika mkoa Morogoro. Mkoa Morogoro ndio mkoa pekee ambao unaonekana wazi kwamba hautumii mamluki wa aina yoyote. Mfano mzuri ambavyo hata mwaka huu wakati tumetengeneza timu yetu ya mkoa bado tulipitia kwenye kuangalia prem za kila mwanafunzi. Kwa upande wake mratibu wa michezo hiyo Bwana Leonardo Tadeo amechukua swala hilo na kuahidi kulishughulikia ili hatua za kisheria zichukue nafasi yake. Kwa jumla mashindano haya tumeyafanya yamefanikiwa kwa kiwango cha juu sana ukilinganisha na mashindano mengine yaliyopita katika miaka mingine. Kwa sababu wanaoleta timu sio sisi secretariat. Sisi tunapokea kutoka kwao, na hawa inawezekana ni walimu hawa wanaleta mamluki bila viongozi wao kujua na kadhalika. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaendelea kulifuatilia ili tuone mwisho wake, na kama alivyoelekeza wale watakaobainika kwamba walikuwa wamefanya hivyo, basi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hata hivyo, waziri huyo alipongeza mkoa Morogoro kwa kushika nafasi ya kwanza katika mchezo wa mpira wa goli. Wanafunzi wa pili Dodoma, usafi wasichana haraka sana. Mkoa wa pili Dodoma wapi? Mkoa wa kwanza wenyeji wetu Mtwara, usafi na nidhamu. Mkoa wa Mtwara, mkoa wa Mtwara.